Naam, akhina soro, kama unavyoweza kutizama kijana akipiga kazi hapo, alhamdulillah tayari ameyapata maji, japokuwa yanaonekana ni maji ya mvua, kwa inabidi aendelee kuchimba hivyo hivyo na kuyatoa yale maji yote wanatoa huko, wanachimba mpaka watakapokuwa wamefika kina cha mbali wakayapata yale maji yenyewe ya ardhini. Kwa hiyo haya yanakuja pia kwa kasi sana, yani ndani ya dakika sifuri kuna ndoo karibu ni 10 zinapatikana. Kwa hiyo kiacho ndani ya nusu saa basi unaweza kujaza hata pipa 10. Ni maji mengi sana ambayo yanapanda. Kwa hiyo kila baada ya muda wanakuwa wanafanya kazi ya kuvuta. Kwa hiyo alhamdulillah tunaendelea na harakati katika kisima cha pili ambacho kiko ndani ya Ibologelo. Chenyewe hakijachimbwa kule nje na kijiji. Ni Ibologelo humu humu, lakini kuna eneo ambalo magati hayakufika. Hapa japitishwa na gati ya maji ndani ya mtaa huu. Ukiwa unaenda shule ya msingi Burunde upande wa kulia kule ndani, kule hakuna magati, ni ya maji. Kama unavyoona tayari ina dakika chache wakishachimba tu kidogo, wanaendelea na uvutaji wa maji, kutoa maji na pia kutoa ule udongo ambao nani kwa maji yanasumbua sana, yamevujia kwa kasi. Alhamdulillah, ni maji ambayo yapo mengi na pia wanaweza wakatumia, lakini kufikia mwezi wa 8 kwa 9 maji yatakuwa yamekuwa machache kwa au yatakuwa yamekauka kabisa, kwa inabidi wachimbe sana, wajaribu kuyakuta maji ya ndani.